I think Chronicles. Leo ni vile tumeingia deep sana. The last time tuliongelea nilipigia story ya upo inaitwa mbwa. Kuna mbwa na Bosco. Bosco. Bosco leo ndacho hii. Kama ni mwanaume. Kama ni mwanaume. Unaishi kwa nyumba unawasha bulb moja. In the wrong place. Nunua bulb. Ufala. Ngoja, rudia sasa vizuri. Kama wewe ni mwanaume unaishi kwa nyumba unawasha. Kama wewe ni mwanaume unaishi kwa nyumba unawasha bulb moja the whole house. You're in the good place but doing the wrong thing. Kwanza nyumba inastahili kuwa na nini? Nyumba inafaa kuwa na snake light. Nyumba ya mwanaume inafaa kuwa na bulbs zingine ziko chini ya kitanda. Zingine zinakumulikia hapo kwa kitanda. Hiyo ni kukua comrade. Wewe kama wewe ni boys basi. Sawa. Ukitaka kujua kija comrade kwanza before. Kija comrade ifai kwa na kiti. Yafaa kwa na kitanda pekee. Na kitanda ni luxury. Bora iko na mattress. Nyumba ya comrade ifai kupitisha 0.3. Nyumba ya comrade ifai kupitisha sahani ngapi? 4. Kama na nini hata ni show off. Nyumba ya comrade haifai kuwa na hata meza. Meza unafanyia nini na wewe ni comrade? Sasa utaweza kutandikia wapi? Nyumba ya comrade yafaa kuwa na kijiko moja, kisu, ile kijiko ingine ya kukata ugali na nyama. Kwa kisu gani ya kukata ugali? Ile inakataga ugali sababu hii nyingine itakuwa bland. Na hiyo pia ni show off. Hivyo nyumba ya comrade. Inafaa kuwa na snake light. Inafaa kuwa na inunuzi balbu za 100 kama 4, moja iko kwa kitanda, ingine umeiweka hapa chini ya kitanda, ingine umeweka juu yako. Kwa nini unajimulika hapo wapi? Uoge. Nyumba ya comrade. Haifai kuwa na ile gasi ya 13 liters. 13 kilos. Na nimemaliza. Comrade unafanya nini na gasi ya kilo 13 bwana? Sasa rudi hapa. Kama wewe ni mwanaume unastahili kuishi kwa nyumba iko na bulb moja. Nakaa naishi bed sitter. Sasa si iko na bulbs mingi. Hata kama unaishi single. Wewe nunua bulbs moja weka chini ya kitanda, ingine kwenye umeweka gas. Unaona? Eka ma snake light kwa system. Unaona? Hata unavaa hata kwa ni simu huwezi washa torch basi. Washa hata kama ni torch yasi. Washa, ziwashe. Classic. Hizo ni Chronicles za leo. Washa. Hiyo imenibamba. Eti nyumba ya comrade. Ufai. Kama wewe ni mwanaume, usitahili kukaa nyumba na washa bulb. Hata wewe mtu unawasha torch. Hiyo umeniingilia roho sasa. Kwani unaishi nyumba inakaje? Sisi tunapenda light simple. Wewe force issues. Force. Nyumba iko na bulb karibu 6 ukae fundi wa stima. Sawa tu, haina noma, at least tumetutangua. Ukaini kama uko kwa klabu, yo nyumba inafaa kuwa kama klabu. Ile kitu wala ni maslipas peke huko. Malaiti huko zina waka waka huko. Na hizo maslipa poli. Hizo utatoa wapi sasa. Hini we, leo imekuwa kubwa manze kama kawiza na mita D Classic. Na mi naitwa MMD. On to the next one. Tutachekiana. Unafaa kuwa na mabalzi. Mabalbs huko zinapitana huko.